Namshukuru kwa sababu ya neema na wema wake katika maisha yangu. Kuwa hai, kuwa na pumua, na uko na nguvu, na uko na afya ni jambo la kumshukuru Mungu. Hata jambo kidogo tu kama kulala na kuamka asubuhi ni jambo kubwa sana, na kumwambia Bwana asante. Maana kuna mtu ambaye angetaka kulala kama wewe na hakuwa na mahali pa kulala. Mwingine alikuwa na mahali pa kulala, kitanda cha pesa nyingi sana, lakini hakuwa na usingizi. Mwingine alilala tu kama wewe, lakini usiku mambo yanabadilika, anajipata mahali alilala sio penye ameamka, ameamka kitanda cha hospitali. Mwingine amekuta usiku. Lakini wakati mwingine tunaona tu, kwa sababu ni kitu tumezoea asubuhi naamka tu kama kawaida, na unaona tu kama ni jambo la kawaida. So we have all the reasons to tell God thank you kwa mambo madogo sana, na hata yale ambayo tunaona ni makubwa tuna sababu ya kusiri kumwambia Bwana asante. Siku ya leo ni Thursday, tunashukuru Mungu kwa kutukusanya mahali hapa ili tukaweze kumwabudu na kushiriki katika neno lake. Kwa muda ambao tuko nao, kuna neno ambayo ningependa tushiriki na Mungu ataweza kutubariki. Na ningependa kushiriki kuhusu makusudi ya Bwana, the purposes of God. Makusudi ya Bwana, I want to hope that is the right translation. Makusudi, the purposes of God. Na wakati tunaongea kuhusu purpose, tunaongea kuhusu the reason why something exists. Wakati tunaongea kuhusu, for example, the purpose of this microphone, ni the reason why this microphone is there. Je, inafanya kile ambacho inahitajika kuwa ikifanya. Wakati mtu anatengeneza kitu, wale ambao ni mafundi ama pia tuko na wale tunaita manufacturers au producers, wakati wanatengeneza kitu, kile kitu ambacho wanakuwa nacho in their minds ni the purpose ya kile wanatengeneza. Kwanza wanaangalia purpose ndio watengeneze kitu ambacho kitafulfill hiyo purpose. For example, wakitengeneza jembe, in their mind wako na ile kazi hiyo jembe itafanya. Na utapata ya kwamba, just to introduction kidogo, then we get to the word, everything has its own purpose. Na ukitumia kitu kwa purpose ambayo haifai, hicho kitu hakitatimiza ama hakitafanya vile ulikuwa unataka, because you are using it for the wrong purpose. Mfano mzuri, kuna vitu kadhaa ambazo tuko nazo ambazo huwa tunatumia kukata vitu. Tuko na wembe, tuko na kisu, tuko na scissors, makasi, tuko na panga, tuko na slasher, na vitu vingi sana ambazo huwa tunatumia kukata kitu, cutting anything. But you see, hata kama hizo vitu ni za kukata vitu, kuna vile ukitaka kukata something specific, you have a way to chukua tu kitu chochote utumie kukata nacho. For example, mimi niko na demu, nimeendaga kwa kinyozi kunyolewa. Wale ambao ni wazee wanajua,
kuna ile blend ambayo inatumiwa kunyoa. Sasa nikienda kwa kinyozi nipate ya kwa slash. Ananiambia nikalie hapa hadi kakatate ndevu. In real sense ama ukweli ni kwamba sitakubali hata kama slash ni ya kukatakata, sio ya kukata kila kitu. Ukweli? Wembe unakata, ndio. Lakini nikitaka kuangusha mti, siwezi tena kuangusha na wembe. It will take me, ama it will require me to take kitu kama either a shoka, ama nini, ama power saw. Sasa, one of the reasons ambayo huwa inafanya to struggle in whatever we are doing is probably because we are doing what we are not purposed or created to do. Kwa sababu wewe ukimpeleka pale ukate mti, ndio utakata. Pole pole tu, lakini itachukua muda mrefu sana. There will be a lot of struggle. Kutakuwa na kung'ang'ana kwingi sana. Lakini ukiwa na power saw, you will only take around 5 minutes. Na huo mti hata kama ulikuwa mkubwa aje, utaweza kuangusha. So that is what I want us to get. That sometimes, kuna mambo ambayo huwa tunafanya na tunang'ang'ana sana. Tunajipata ya kwamba tuko na pingamizi kubwa sana. Na si eti hilo jambo tunafanya ni baya, hapana. Lakini kuna uwezekano haliko katika mpango wa Mungu ule alituumba tufanye. Bwana Yesu asifiwe. I don't know whether you have struggled in a doing a certain thing. Unang'ang'ana kabisa, ndio wewe mwenyewe umeamua kufanya. Lakini unapata kabisa hauna breakthrough. It is only resistance. Anything you try to do in that line, unakutana na resistance kubwa sana. There is a high possibility ya kwamba hiyo jambo haliko katika mpango wa Mungu. That is why nimesema nataka kuongea kuhusu the purposes of God. Kwa sababu wakati kitu kinafanya kile, when something is being used for whatever it was made to do, it becomes very easy. Hakunaga kung'ang'ana kwingi. Lakini wakati unachukua kitu, unakitumia for the wrong purpose, there is a lot of resistance. Kunakuwa na kung'ang'ana kwingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Let us go to the Word of God. Katika kitabu cha Mitume, Matendo ya Mitume, Acts chapter number 13. Ama wacha tuanze Acts chapter number 5. Acts chapter number 5. Maybe kuna several verses ambazo ningependa kusoma. Lakini nitasoma just a few ili tuweze kuelewa. Verse 34. Acts chapter number 5, verse 34. Inasoma basho nyingine inaitwa Amplified. So we soma tu yako, tutapatana tu. Maybe to give you a brief ili tuweze kuelewa. This is the time the apostles, wakati walikuwa wanahubiri, what happened is they were being persecuted. Na wakati mmoja walipelekwa mbele ya kikundi ambacho kilikuwa kinaitwa the Sanhedrin.
Na hawa watu ambao walikuwa wanapinga at the truth ambayo ni about Jesus Christ. So wakati walipelekwa pale, walipewa nafasi ya kujieleza. Kwa nini wanahubiri Yesu? Kwa sababu walikuwa wamekaa wakaambiwa hapa tusiwahi sikia kuhubiri katika jina la Yesu. So walipopelekwa pale, walipewa nafasi ya kujitetea. So kuna kikundi cha wazee ambacho kilikuwa kinawakalisha chini, kinawauliza maswali. Na they were very serious, hawakuwa wanataka Yesu ahubiriwe mahali pale. Sasa wakati baada ya wao kujitetea, mzee mmoja kati ya hao wazee alikuwa anaitwa Gamaliel. Na Gamaliel alikuwa ni mzee ambaye alikuwa na hekima kubwa sana. Na huyu ni mzee ambaye aliweza kusimama na akawaongelesha ili wasiweze kusimamisha kazi ya Mungu. So verse 34 says, but a certain Pharisee in the council named Gamaliel, a teacher of the law, highly esteemed by all the people, standing up, ordered the apostles to be taken outside for a while. So wakasema hawa mtume kwanza watoke nje aweze kuongelesha wazee ambao walipaki. Then he addressed them and he told them, the men of Israel, take care in regard to what you propose to do concerning these men. Mujichunge sana vile ambavyo mnapanga kufanyia hawa mitume. Akawaambia, for before our time there arose Judas, asserting himself to be a person of importance, with whom a number of men allied to themselves, about 400, but he was killed, and all who listened to him and appeared to him were scattered and brought to nothing. There also arose Judas the Galilean, during the time all his followers were scattered. Maybe, verse 38. Now in this present case, let me say to you, stand off from these people and let them alone. For if this doctrine or purpose or undertaking is of human origin, it will fail. But if it is of God, you will not be able to stop this man. You might even find yourself fighting against God. Maybe in verse 38 in this version, a good sermon for women, what does this version say? And now I say unto you, refrain from these men and let them alone. For if this counsel of this work be of men, it will come to naught. The other person, there is something I just want us to get to that we proceed. And now I say unto you, refrain from these men and let them alone. For if this counsel or this work be of men, it will be overthrown. Next verse. But if it is from God, you will not be able to overthrow them. For you may even be found fighting against God. So they were persuaded by him. Hallelujah. Gamaliel is telling them, and they are better to hear him, how watu wameanza kuhubiri Yesu. Na unajua ya kwamba wakati ule, kulikuwa na watu ambao walikuwa wanafuata the law of Moses. Na wao walikuwa against the issues of Christ. Hata baada ya Yesu kusulubiwa msalabani, hawakuamini kuhusu Yesu. Na kwa hivyo wakati mtume waliinuka kuhubiri Yesu, they gathered na wakakuwa wakupinga ujumbe wowote ambao ulikuwa unahubiriwa kuhusu Yesu. Kwa hivyo akina Peter and all the apostles wakati walianza
going to all the cities preaching about Jesus, these men would resist. Na kwa hivyo, in this case, while they were summoned, wakaitwa, na wakaanza kuulizwa maswali kwa nini wanahubiri katika jina la Yesu ili hali wamekanywa. Na Peter akaweza kueleza vizuri, if you read up there as that degree above, utaweza kuona yale maneno mazito ambayo Peter aliwaeleza. Na these men were not convinced. So mtu mmoja ambaye anaitwa Gamaliel akasimama na akaanza kuelezea, actually aliambia hao apostles kwanza watoke nje. So alipoanza kuelezea hao wazee, akawapa mfano. Kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Judas ambaye alianza kikosi na akaanza kufuata na watu, lakini wakati huyo mtu anaitwa Judas aliuliwa, hao watu wote ambao walikuwa wanamfuata walitawanyika. Akawapa mfano mwingine wa mtu ambaye anaitwa Judas from Galilee, naye pia alikuwa na watu ambao walikuwa wanamfuata. Wakati alikufa, wale watu ambao walikuwa wanamfuata wakatawanyika. Sasa kama anawaambia hapa, hakuna haja ya kushinda mkipigana na hawa watu, maana if what they are doing, hiyo mahubiri ambayo wanahubiri, if it is from human origin, it will come to nothing. Hii basho nimesema, it will be overthrown. If they are counsel, if they are preaching, chochote ambacho wanafanya, kama kimetokana na mwanadamu, hakitaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Pastor Tate akawaambia, but if it is from God, kama ni Mungu anawatumia kuhubiri yale maneno wanahubiri, kama ni Mungu amewatuma, hamtaweza kuwapinga na hamtaweza kuwasimamisha. Na akawaambia hivi, elewe what he tells them, that you may even be found fighting against God. Inaweza kuwa hata mtapatikana, sio hawa watu mnapinga, ni Mungu mwenyewe mnapinga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hapa kuna mambo mawili nataka tuelewe. There are things that are from human origin. Kuna mambo ambayo huwa yanatokana na mwanadamu. Unaweza kuwa na idea nzuri sana, but that idea is just from you. Hiyo mawazo yanaweza kuwa ni nzuri sana, lakini hayo mawazo ni wewe mwanadamu, wewe mwenyewe umetokana na hayo mawazo. Now this is the point. Anawaambia, if it is from human origin, it will come to nothing. Kama kile ambacho wanafanya kinatokana na mwanadamu, hakitaenda mbali sana. And that is the problem of things that are of human origin. Mambo ambayo ni mwanadamu amepanga yeye mwenyewe, amefuatilia yeye mwenyewe, hakuwa hayaendi mbali sana. But the second thing is, there are things that we can have, ama we can do, that are from God. The things that are within the purposes and the plans of God. Mambo ambayo tunafanya na yako katika mpango wa Mungu. Hayo sasa itakuwa hivi, you cannot be able to stop the purposes of God. Mpango wa Mungu katika maisha ya mwanadamu yeyote, hakuna mtu ama kitu kinaweza kusimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Na yeyote ambaye anajaribu kusimamisha mpango wa Mungu, huwa tu huo mpango anajaribu kupigana nao. He is fighting God himself. Fighting against the purposes of God is fighting against God himself. Praise the name of the living God. And that is my ask to us today. Ni vyema tujiulize mambo ambayo tunafanya, je, yanatokana na sisi wenyewe ama yako katika mpango wa Mungu?
sisi wenyewe, ni sisi tumefikiria na tukapanga na tukaona vile tutaanza na vile tutamalizia bila kuweka Mungu pale. There is a likelihood of us failing. Kuna uwezekano mkubwa hatutaweza kuenda mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni issue hata ya biashara, many at the times tunakuwa labda tuko na capital. Kuna capital na juu kuna pesa. Na sasa wewe kwa ujuzi wako mwenyewe unasema ya kwamba nitaanza biashara. And there is no way you are consulting God. So sometimes as you proceed, utapatana na resistance kubwa. Si eti kwamba hiyo idea uko nayo ni mbaya, lakini ni kwamba Mungu hayuko in that idea. The only thing you are lacking in that good idea is God. Hallelujah. Because it is of human origin. So there is a high possibility hiyo idea ikipatana na pingamizi, God may not be there to defend it. Hello? Kama kinso, unajua haikuwa katika mpango wa Mungu wana Israeli wakuwe na mfalme. Lakini walisukumia Mungu na kumwambia kwamba tunataka kuwa na mfalme. But you see, in the original plan of God, it was not that these people should have a king. So wakati Saul alichaguliwa, he was a human idea. Alikuwa ni mpango wa mwanadamu. Na hii ndio sababu ya kwamba hakuweza kwenda mbali sana. There are so many things that happened in the course of his kingship that made him a failure. Mpaka mwishowe Mungu anaregret kwa nini alikubali Saul akuwe king. But I want us to read concerning David. David, the king who came after Saul, in the book of Acts, but Acts chapter 13. Saul was just a human idea, but David, kama vile tutaweza kuona, Acts chapter number 13, I don't know who is there, verse 36. 1936. Yeah, we just read from what you have here. So do you saw it from what you have? Let us read, come on our parents, come on our children. For David, two things I want us to see here. For David, one, after serving his own generation, and two, in God's plan. Hallelujah. Give me your version. Another version, NIV. What does NIV say? After David, there is something I like about NIV, by the way. You have it. Or any other version of what I said, exactly, but it's the same message. Hallelujah. Yes, brother. Yes. When David served God's purpose in his own time. Ebu hapo. For when David had served what? In served God's purpose in his own generation, he fell asleep. He was buried with his father's and his body decayed. Hallelujah. For when David had served God's purpose in his own generation, I have been telling you. So that is my point here. That the Bible records about David. And you know, from the word God, ukiangalia in the book of Genesis, hata wakati Jacob anabariki his sons, one of the sons ambaye anaitwa Judah, baraka ambaye alipewa ni ile ya kwamba the scepter will not depart from you, from in between your feet or from your generation. Yani mti wa uongozi hautawahi toka katika kwamba David comes from that family of Judah.
Judah, or he's a descendant of Judah. So David's leadership and kingship was in God's plan. Kama vile ilipasha nimesema, that after day, after serving his own generation, in God's plan. So now this is the question. Are we serving in our own generation, in God's plan, or we are serving in our own plans? But there is your spirit. Because there is a difference between God's plans and our own plans. When it is about our own plans, it will continue being our own plans. Now, key to a battle, God, in anything that, whenever we have not invoked God, God will not force himself into our plans. But it was a good. Hallelujah. Kama hatuja mfisha Mungu, Mungu hata jisukumia kwa mpango yetu. But one thing God does, he calls us into his plans. But it was a good. God is calling us, all of us, into his plans. Ni kama wakati maji inafuata mkondo fulani, mahali ambapo kuna maji inafaa kufuata, hiyo maji huwa hainyang'anyi. It just follows the plans as it is. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So ninapomalizia niseme hivi, kuna vyombo vingi vya usafiri ambazo tuko nazo, kuna vyombo ambazo zinafuata hewani, like the airplanes. Kuna zile ambazo zinafuata barabara, kuna zile ambazo zinafuata reli, kuna zile ambazo zinafuata majini. Every vessel, it finds it easy to maneuver in the path, ama in the way ambayo imetengenezewa. Ukichukua a train, uilete kwa hii barabara, haitaweza kutembelea pale. Maana imeundwa iweze kutembelea on the rails. Ukileta meli kwa nchi kavu, haiwezi kuondoka pale. So this is our question that tunafaa tuambie Mungu atusaidie hata kujibu. Are we in line with God's plan? Are we where we are supposed to be? Mimi nikishika mic, kama nimeitiwa uibadi, it will be very easy for me to lead, because that is the area in which God has purposed me to serve him. Lakini kama mimi ni muibadi, alafu niende in the area ambayo Mungu hajaniitia, nitastruggle pale na nianze hata kuchukia watu. Na si eti kwamba watu ni wabaya, hapana. Mimi ndiye nimeingia mahali ambapo sijaupima kuingia. Bwana Yesu asifiwe. So in everything that we do, tunahitaji kuambia Mungu, we desire to walk in your plans. Na hivi at the end of it all, tutasema kama Daudi, that we have served our generation in God's purpose. Praise the name of the living God. Maana hatutapimiwa kile ambacho hatukuitiwa kufanya. Ukipea mtoto assignment ya mathematics, alafu the following day kama wewe ni mwalimu akuletee Kiingereza, akwambie sikufanya hesabu lakini nimefanya haya maswali ya Kiingereza, utapatia ile marks ambayo ulikuwa unafaa kumpatia kwa hesabu? No, because you require that person to do a specific thing akafanya the opposite. Hata kama hizo za English amepata zote, bado hajafanya kile ambacho nimwambia afanye. Praise the name of the living God. So that is my prayer for myself and my prayer for all of us, that we serve God in his own plans and in his purposes. Praise the name of the living God. So niomba tu tunapo afunga mkutano wa leo, tuchukue nafasi ya kujiombea mahali pale tu ulipo. Uambie Bwana, ninatamani kukaa katika mpango wako. I desire to be aligned to your purposes. In whatever I am doing, I desire to be aligned to your purposes. Kama uko na biashara, ya Bwana,
I desire that my business may be aligned to your purposes. Tumeitiwa huduma katika chochote ambacho unafanya in business. Tell God that you desire your ministry to be aligned to your purposes. When you are aligned in God's purpose, you will not struggle. The grace of God will carry you through His purposes. Because God will always provide grace for whatever is in His purposes. Tell God you desire to be aligned to His purposes. Hata kwa wazetu wakati mwingine, tunangangana sana. But maybe they are not in the will and the purposes of God. Just tell God, I desire that my marriage be aligned to your purpose. Tell God that you desire your marriage, align your children to the purposes of God. Ili wayakwamba hao watoto, wakiwa katika mpango wa Mungu, you will not struggle raising up those children. Tell God that you desire, even in your workplace, ofisi ambayo umewekwa, iwe ya kwamba umewekwa mahali ambapo unafaa kuwa. Na kama hujawekwa mahali unafaa kuwa, tell God we desire to be aligned to His purpose. In our generation tunapomtumikia Mungu, atusaidie tumtumikie according to His plans. Tusiwe kama wembe ambao unatumiwa kukata mti. Hili inakuwa ni kung'ang'ana kabisa. May God help us that you may be aligned to His purposes. Let us pray. We worship you, our God and our Father. We give you all the glory. We thank you because you have reminded us that